Sekandi wa Masudi Nyange. Masudi Nyange. Sekandi wa Masudi Nyange aje kuchukua kapu. Sekandi wa Masudi Nyange aje kuchukua kapu. Round ya kwanza. Round 2.
Oh,
Yeah.
nne imemalizika. Raundi ya nne imemalizika. Kati ya Kudu wa Omari alikuwa Bukola na Idi Mpunda aliyekuwa Red Corner. Wasaidizi ya Ulingo. Raundi ya tano. Anda,
tiketi yamemalizika. Subiri matokeo. Matokeo yashanifikia mshindi kwa pointi 58 kwa 56 ni Ready Kona. Thank you.